Hujambo mpenzi mpishi, leo nimewaletea mapishi ya shawarma. Kwenye bakuli utaweka unga wa ngano, hamira, sukari, chumvi na maziwa mala, na utaweka maji kidogo kidogo, ukiendelea kuchanganya mpaka unga wako uchanganyike vizuri. Na hapo nimemalizia na kuweka siagi. Kwa hiyo utaukanda unga wako vizuri, na vipimo vyote mtavikuta hapo kwenye comment section. Kisha utaanza kutengeneza madonge yako, uyapake unga vizuri na uyaache yaumuke. Kwenye kuku wako uliomkata vidogo vipande vidogo vidogo, utaweka kitunguu saumu, pilipili manga, chicken masala, paprika, chumvi, ndimu na maziwa mala, ama unaweza ukaweka spices upendazo. Kisha nimeweka mafuta kwenye karai langu kama hivyo. Nitamweka kuku nimpike vizuri mpaka alainike vizuri ama aive vizuri. Kisha nitaweka carrot nilizozigrate. Mimi napenda kupika nyama yangu ya shawarma hivi, yani zile vitunguu, carrot na pilipili boga napenda kupikia hapa. Kisha baada ya madonge yako kuumuka, utaanza kusukuma kama hivyo na uchome mikate yako. Kwa hiyo utaichoma, na utaichoma bila kuweka mafuta, utachoma kama hivi mnavyoona, na ikishaiva vizuri utaitoa kwenye chuma na uanze kutengeneza shawarma zako. Hapo nimeweka hii, ama unaweza kutumia mayonnaise. Mimi napenda sana kutumia hii ambayo nimeweka, lakini unaweza kutumia tu mayonnaise ya kawaida. Pia nimeweka tomato sauce, na hapo nimeweka kuku na salad. Nilisahau kuonyesha nikiweka tomato kwenye shawarma hii, lakini nyingine niliweka na tomato. Na kisha utafunga kama hivi na shawarma ziko tayari.